mtazamaji wangu ukiwa pale nyumbani, natumai umzima na ubuheri wa afya. Tunazidi kukuombea baraka na fanaka kutoka kwa Mungu wetu, ya kwamba akuride katika jina la Yesu, na sisi tuko imara, tukuletee neno takatifu la Mungu, tukijua ya kwamba Mungu anaenda kutenda mapya katika maisha yetu. Ningalitaka kuomba nawe mtazamaji wangu, na kisha nimkaribishe mnenaji wa siku ya leo, amege mkate kutoka maandiko takatifu ya Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ni asante Baba kwa sababu ya mtazamaji wangu, na muombea fadhili na neema zako ziwe pamoja naye wakati ambapo tutakuwa na ibada ya siku ya leo. Mbariki na utumtimizie haja na hoja za moyo wake katika jina la Yesu. Enda pamoja nasi kwenye ibada yetu ya siku ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Karibu sana mchungaji. Amen. Karibu sana katika neno la siku ya leo. Na tunashukuru Mungu ya kwamba amekuwezesha kuwa hai. Na ni vizuri kushukuru kwa sababu ni yeye ambaye anatenda. Wengi wanatazamia na wanaangalia waone msaada wao utatoka wapi. Na ni vizuri kujua sisi ambao tunamjua Mungu, msaada wetu utatoka kwa Mungu. Kila mtu anatazamia aone mahala ambapo atapata angalau mkate wa kila siku. Lakini kwetu tunamtazamia Mungu aliye hai. Na Bwana angetaka tusome maandiko yake katika kitabu cha Zaburi ya 123, alafu tusikie Mungu ako na yapi juu yetu. Na nitasoma. I lift up my eyes to you whose throne is in heaven. As the eyes of the slaves look to the hand of their master, as the eyes of the maid look to the hand of her mistress, so our eyes look to the Lord our God, till he shows us his mercy. Have mercy on us, O Lord, have mercy on us. For we have endured much contempt, we have endured much ridicule from the proud, much contempt from the arrogant. Bwana asifiwe. Kama vile mjakazi anamtazamia yule ambaye amemwajiri na ili yaweze kupata mkate wake wa kila siku, kama vile yule ambaye ameajiriwa anatazamia ya kwamba atapata mshahara kwa yule ambaye amemwajiri, sisi macho yetu yanatazama juu mbinguni ambapo msaada wetu utatoka kwa Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye habadiliki. Yeye hakuumbwa sisi tukiumbwa, yeye hapungukiwi sisi tukipungukiwa, yeye hazimii wala halali. Na kwa huyu ambaye ni baba yetu ndio tunatazamia msaada wetu wa kila siku. Ni kweli tumekuwa na wakati mgumu sana, tumepitia majonzi, lakini Bwana anasema tumtazamie, na yeye anakuja na ili aweze kutupa yale ambayo tunayahitaji kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Mtazamaji wetu, usizimie kumtazama Mungu. Mwandishi akauliza, nitazame milimani, je, msaada wangu utatoka pale? Kasema la hasha, msaada wangu hautatoka hata milimani. Msaada wangu uko katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Na ni kweli huyu Mungu wetu ako na msaada kwa ajili yangu na kwa ajili yangu na yako. Je, umezimia? Tafadhali usife moyo. Yeye ako tayari kutuonyesha neema yake. Ako tayari kutuonyesha rehema, kwa sababu yeye ni Mungu pamoja nasi. Na kwa hivyo usizimie, kwa sababu yeye yuko karibu kutuletea msaada. Hebu na tuombe. Tunakutazamia baba wetu kwa ajili ya msaada wetu wa kila siku. Tunajua ya kwamba sisi ambao tunakufahamu, tumaini letu haliko mahali pengine ila liko kwako. Bwana, unafahamu mtazamaji na yote ambayo anayapitia, na ninamuombea katika jina la Yesu ya kwamba neema yako itamtosha. Have mercy upon your servants, O God. Have mercy upon your people today, O God. Meet with their needs, because Lord, we know that you are our God and we've no one in heaven, on earth and under the earth. Asante kwa sababu utatusimamisha na utakutana na mahitaji yetu. Asante kwa sababu ya kusikia maombi yetu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tumeomba na kuamini. Amen, amen. Barikiwa sana mtazamaji, na usife moyo kwa sababu Mungu anakuwazia mema.
usikose kututazama siku ya kesho, na ili Bwana anene na mioyo yetu tunapogojea kurudi kwake Yesu Kristo. Bwana akubariki sana. Amen, amen, amen.